Mimi nataka niwaeleze hivi na mnisikize vizuri. Nilisema hivi: all civil servants above the age of 60 to go home and give opportunities to our youth. Mimi nimepea kazi huyu rafiki yangu Musalia. Si huyu wako in status. Na huyu rafiki yangu Oparanya. Si huyu ni baby boy. Na huyu Bedan Muturi. Ati mnasemaje? Si hawa ndio vijana machachari. I want to tell you this. Nimeambia wafanyikazi wote wa serikali, hakuna mfanyakazi wa serikali anafaa kufanya any harambees in church because it is encouraging corruption. Na mimi nilikuja hapa kwa hii kanisa yenu ya hapa ya Chepkorio, na hii ya Cheptais, na ile ya Chepkonga. Hizo kanisa zote nimeweka 5 million shillings hiyo kanisa iishe. Watu wengi wanaeneza propaganda. Umenizumbua sana hii watu. Wanasema ati Ruto ni mkora. Ati Ruto ni muongo. Ati ahadi zake zote ni rumors. Nyinyi mmeona mtu muongo hapa kweli? Mimi nataka niwaulize hivi. Si mimi ndio niliwaahidi vijana kwamba nitawapea kazi? Nimewapea, sijawapea? I have given them kazi ya mjengo, 160,000 jobs in our housing program. Si mimi niliwaahidi kwamba nitawapatia deni ya serikali without interest, mfanye biashara ili mjiinue? Si hii pesa inaibiwa kwa serikali ndio wanawaletea? Si Oscar Sudi amewaletea pesa? Na huyu Murugomen, nyinyi watu hapa nyumbani msinidanganye, sema ukweli. Si wamewaletea hiyo pesa? Si ndio wamepatia vijana wanafanyia biashara? Na ndio wamepea wakulima wananunua mbolea? Kwa hivyo msinunue propaganda. Hebu nione kwa mkono wale wamepokea hiyo pesa. Salale. Kweli nyinyi mnajielewa.